tena tujiunge kama taifa tuishabikie Yanga. Yes. Yanga oye. Oye. Na kwa hiyo issue ya Yanga kwenda finali. Yes sir. Na mimi the sniper one nimetabiri wanachukua kombe. Ni Tanzania limechukua kombe. Ah, hii sio heshima ya Yanga. Yes sir. Hii ni heshima ya taifa la Tanzania. Oh yes. Yes. Mimi sio Yanga wala sio Simba. Ah. Yes. Mimi si shabiki timu yo. Yeyote. Natoa shilingi milioni 2 kwa wachezaji wa Yanga. Narudia, nimetoa shilingi milioni ngapi? Milioni 2. Kwa ajili ya kwa support Yanga. Amen. Waende wakashinde. Amen. Yanga oye.